Ambapo kuandama kwa mwezi ilikuashiria mwanzo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani umeenziwa tangu karne na karne miongoni mwa wakaazi katika kisiwa cha Amu, kaunti ya Lamu. Inapowadia jioni ya kuamkia siku ya kwanza ya mwezi wa Ramadhani, baada ya swala ya Magharibi, waumini wa dini ya Kiislamu hujitokeza kuutazama mwezi huu ambao kwa kawaida huwa mdogo sana. Punde tu baada ya swala ya Magharibi kukamilika jioni ya kuamkia leo katika msikiti wa Riadha kisiwa cha Amu, waumini wa dini ya Kiislamu walitoka nje kutazama anga wakitafuta mwezi ili kuthibitisha kwa macho yao ni mwezi unaoashiria kuingia kwa mwezi mtukufu wa Ramadhan. Na huu mwezi tumeushuhudia tukiwa katika msikiti wa Riadha baada ya swala ya Magharibi. Tumeuona mwezi ni wa leo, hatuna shaka na huu mwezi. Na tuwaomba Waislamu wote inshallah kesho tushirikiane kwa saum, iwe saum makubule inshallah kwa Waislamu wote. Na culture yetu katika Ramadhan, kwanza huwa tukisha kuangalia mwezi huwa ni lazima kuna watu wanajipanga, watu wanaoelewa kuhusu zile channel za mwezi zinapotokea na zinapoanzia, ndio watu wakaangalia. Wakati mwezi ukionekanwa huwa tunatangaziwa kwa misikiti, na msikiti akisha kutangaza basi Waislamu wote inabidi waanze kufunga saumu. Kazi wengi ambao ni waumini wa dini ya Kiislamu kaunti ya Lamu wameanza mfungo wa Ramadhani hii leo, kuonekana kwa mwezi kumeopa bashasha kubwa nyosoni na imani moyoni. Tumshukuru Mwenyezi Mungu, leo tumeuona mwezi wa Ramadhani na kwa furaha ni kuwa mwezi huu kiuona kwa macho ndo ile furaha huwa inazidi. Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam atuambia, fungeni mkiuona na mfuturu mkiuona mwezi. Kwa leo sisi kuona kwa mwezi wenyewe, kwa sababu mwezi unaambiwa kufunga kwa kuona. Na alhamdulillah sisi jamii Lamu leo tumeona mwezi kwa raha zetu. Kwa hivyo tuna imani saumu safari hii tutaiandaa vizuri na itakuwa makbuli inshallah kwa uwezo wake Allah. Mwezi huu unaashiria kuanza kwa Ramadhani ukaa angani kwa dakika chache tu kabla ya kutoweka. Na mwezi kawaida huwa haukai muda mrefu, ikiwa ni ule mwezi wa kuandama mwezi. Unakaa kwenye anga muda wa dakika 20, 15, 20, kizidi sana ni 25. Waislamu kote duniani wameanza mfungo huu wa mwezi wa Ramadhana ambao ni muhimu sana katika maisha ya waumini, kwani ni mojawapo nguzo tano za dini ya Kiislamu. Kwa muda wa miaka mitatu sasa, wakazi kaunti ya Lamu wamekuwa kifunga kwa kuletewa salamu za kuonekana kwa mwezi maeneo mengine Afrika Mashariki, ila kwa mwaka huu afueni imeonekana. Rahma Rashid, Runinga Citizen, kaunti ya Lamu.